ሸሪ ነበር ወጀላ ረፈለና ወጎዘጅ ኮይሊላ መሰቢ ለቁርባን የከተለ ሸቀፉ ወደረብ ቢንዲ ገመን ኳና ገፈሊ ሚያ Wote wanasema kwa amefurahia kule kwa Mungu.
Mpenzi mtazamaji, zili kutuma majibu yenu kwa nambari zile zile za haraka, ukiongozwa na neno TBN. Nasi tumepia mfuwa taripo tulio ndani ya kutoka kinyumize ya chamari na mungu
Thank you.